chanzo kikubwa pia cha maji ambayo yanakuja Morogoro ila kutiririka hakuonekani. Eric Onoka kutoka Arusha atakuwa mwamuzi wa kati akiongoza timu zote mbili kuingia uwanjani. Hawa ndio timu pekee ambayo iliweza kuwafunga Simba kwenye ligi kuu mpaka sasa. Bao FC pengine wanataka kuendeleza kipigo kuonyesha kwamba wao ni wababe wa Simba msimu huu, pamoja na kwamba Simba wako sawa sawa, au pengine leo ndio ambapo Simba wanakwenda kulipa kisasi kuonyesha kwamba wako tayari kwa ajili ya mchezo. Filimbi ya Eric Onoka ashiria kwamba muda si mrefu kabumbu litakwenda kuanza, ili watu kama wanaweza kuona mpaka upande wa pili kule inaonekana majukwaa yamependeza kweli kweli. Rasta Nyoni kitanguliwa na Kotei na nyuma yake Pepo Kagere pamoja na Kulibali Azimwe Junior na kwa upande wa vikosi Simba ambao ni wenyeji inaonekana Deogratius Munishi ataanza na kule mbele Medika Kagere na John Boko, wakati Mzamiru na James Kotei watakuwa katikati. Haruna Nionzima na Mohamed Ibrahim Mo ndo watakuwa kitokea pembeni, wakati CJ Pascal Wawa na Erasto Nyene watakuwa katikati pale kuhakikisha kwamba wanalinda milango ile ya Deogratius Bonaventure Munishi iweze kukaa sawa sawa. Lakini kwa upande wa mbao wenyewe golini kama kawaida iko Metacha Mnata, golikipa wa namba moja ambao pia iko kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kule mbele Saidi Saidi Junior pamoja na Pastori Atanasi wataongoza mashambulizi. Kumbuka Saidi Junior ndo alifunga goli lilowazamisha Simba kule sisi Mkurumba, wakati katikati pale Peter Mwangosi atakuwa amesimama na kijana David Mwasa, captain mwenye timu yake unaweza kusema hivyo kwa miaka kadhaa. Lakini nikueleze tu pia Serengeti Boys wataanguka dimbani kesho kule Rwanda dhidi ya Kameruni. Sikose kufuatilia mtanange huo pia. Naam, kabumbu ndo limeanza uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro, mji kasoro bahari. Moja ya miji ambayo ina historia kubwa kwa Tanzania hususan kwenye soka na kilimo. Wanalima sana na mpira wanaujua. Mimi ni Pasco Kabombe, ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki Under 20 niliobakizwa Tanzania kutangaza mtanange huu. Wenzangu wako kule Eritrea muda huu wako uwanjani wakicheza na Eritrea na mechi kwa ZBC2, na mimi nimebaki kwa ajili ya kukuletea matangazo haya. Karibu sana, twende pamoja kwa dakika zote 90. Mangosha wa jina Sejewawa amezaona kule Abdul Karim Jazwa ndefu kule na Amos Charles Kazuli Mohamed Hussein Zimbwe Junior Zana Kulibale Mo kapoteza. Zimbwe Junior kajitangulizia ndefu sana ile. Kagere mwamuzi atamwaje? Kagere ameukamata kabla ya filimbi, kabla ya filimbi ya kaudaka kwanza. Bila shaka Eric Onoko anang'aniza kwamba ni foul, mwamuzi anamkatalia katika lugha ya ukali kidogo. Au waamuzi wanajua mchezaji ashacheza kuanzia dakika 5 na kuendelea, mwili kidogo damu inachemka, kwa hiyo huwezi kumhukumu kwa kila kitu. Pembeni leo kila mmoja anataka kupita kwa Kulibali, akajitangulizia mwenye Hamimu Abdul Karimu anaijaza ndani huku anaituliza nafasi ile Saidi Junior na Kauzuli Deogratius Munishi anayekoma ridadi kabisa. Goalkeeper fanya save ya maana hapa Deogratius Bonaventure. Hamimu Abdul Karim alijaza ridadi sana ile, akajitangulizia ndani Saidi Junior, yule yule ambaye aliweka mlenda kwenye pilau kule Mwanza na kuharibia Simba mlo. Nataka kufanya yale yale. Hamimu anaipenyeza pembeni kule sasa. Pastori Dida anaondosha tena. Deogratius Munishi. Maridadi sana leo Mchaga. Nataka maskara. Haya. Kule kule tena Amos Charles. Jaza ndani huku. Mate na mponyoka kona na shughuli hapa.
kwenda kwenye mikono ya Deogratius Muzi, kijana kutoka Pwani. Simsafisha. Amos Chazi anaijaza chinchini ile. Ayendosha Eric Mulilo. Ambua Zimbe Junior. Msukuma Habati Lukindo. Kata vijana wafupi lakini machachari. Habati Lukindo. Kwa chini Pastori Atanasi. Ali Kombo namna anavyochukua ile mpira. Kweli damu imechemka lakini sifikie kiwango hicho. Ali Musa Kombo alichezewa faulu dhahiri kabisa. Pastori Atanasi. Zamiro akataka kukataa ila Ali Musa Kombo namna anavyotaka huo mpira, fundi kweli kweli, lakini ndio hivyo sasa, ubabe umemzidi. Haruna Nionzima kamtuliza maridadi sana. Nionzima anaweka ndani kule, na gani Kagere kichwa kinambamba pembeni kule, ana waiboko atole wanje na kwenda kurusha Simba. Mo Kulibali. Ajitangulizia. Sasa pale kakabwa mtu badala ya kukaba mpira. Kagera anasema hii sasa mara ya pili. Na vitaumiza wakati kiingilio 500 tu. Na kuumizaje? Zimbwa Junior anajaza ndefu ndani kule, na gonga kichakale anaweka kwenye gamba John Boko. Anaweka kambani John Rafael Boko. Papa Johnny. Kisasi kinaanzia uwanja wa Jamhuri hapa. Watu wanaendelea kutafuna viporo. Rozi wa Magomeni naye yupo. Metacha Mnata tayari nyavu zake zimetikisika. Kama ni goli moja la Mwanza tayari limesharejeshwa. Baada ya hapo huenda ikawa labda ni kipigo. Paulo ile na Zimbwe Junior. Tembo kwa kaweka kichwa kile. Mikono ikiwa juu ya wachezaji wa timu ya Mbao. Hakukuwa na la kufanya zaidi ya mwamuzi kuita kabumbu kati. Tacha anafika chini, anapishana na mpira. Pale kumwambia kuna maji ya aina tatu. Kwa kocha mkuu Mbao. Atana mechi ngumu namna hiyo. Zimbwe Junior anaingiza chinchini ile. Nafasi ile nyingine tena kwa Simba. Kagera anafekwa chini. Mwamuzi anamwambia nyanyuka. Eric Onoka anamwambia nyanyuka tuendelee. Kama hata golikipa ametacha Mnata. Wenyewe. Amimu itupia mbali kwa Pastori Atanasi. Itupia mbele tena huko Pastori apambane, lakini ni kaa nzuri anaoondosha baba mchungaji James Kotei. Amos Charles. Naweka ndani kwa Amos. Pastori Atanasi. Ondosha. Bado Amimu. Lakini kanao pale pale Habati Lukindo. Nafasi ya Habati Lukindo. Ndivyo imeshastika. Tayari bendera iko juu. Papa tu papa tu zile za kutafuta na wachezaji wa Mbao walionekana wamebaki wawili kule wenyewe. Kwa sheria tu vitu vitu nakana sana, ni mchezo wa kuvutana vutana. Wanapata free kick Simba, anataka kupiga majalo ile, ameitumbukiza ndani kule. Tosha wakati huu uzuri. Kote Mohamed Ibrahim. Bendera imetikiswa kwamba Zimbwe Junior anaona taa kwenye mstari hapa. Na katika kuchelewa chelewa kupiga, hatimaye imekuwa mapumziko. Na sasa ni mapumziko
Bila shaka kocha goli la John Boko. John Boko anaonekana atio kocha anaonekana kuna jambo hajaridhika nalo pengine kwamba kwa nini usiache ipigwe tumalize. Nadhani amemuelewesha na kifungu chenyewe kinachomruhusu kufanya hivyo. Sasa amerizika. John Rafael Boko dakika 45 akitoka yeye ndio shujaa. Na ametacha mata akiongeza aina nyingine au hali nyingine ya maji. Na maji yana hali tatu. Uvuguvugu, moto na baridi. Sasa nakutana tena maji mbona kama yameloa. Muliza maji yanaloa vipi tena? Ngombe ndio hivyo. Goli moja likiwa kwa Kimiani na John Boko na anakwenda mapumziko hivyo Simba goli moja. Bao FC 0 mini pass kwa Kabombe mapumziko kwa sasa. Asalamu alaykum kwa mara nyingine tena nikukaribisha kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro mji kasoro bahari chini tu ya vilima hivi vya Uruguru ambapo mtanange unakwenda kufanyika hapa umekushafanyika kwa dakika 45 tunakwenda kumalizia dakika 45 nyingine ligi kuu soka Tanzania bara Simba wakiutumia kama uwanja wa nyumbani walishapata mafanikio hapo mwaka 2007 kwenye ile iliyokuwa ikiitwa ligi ndogo finali wakicheza na Yanga iliyokuwa kwenye kituo cha Arusha wakaja kucheza finali hapa na Simba kuibuka na ushindi na kuwa mabingwa wa ligi ndogo mwaka 2007 wakati wanabadilisha mfumo wa kuanzia mwezi Agosti na kumalizia mwezi Mei mwaka unaofuata. Historia ya ligi hii inaanza mwezi Agosti ilianzia hapa Morogoro na leo tunaendelea nayo. Mbao wakicheza dhidi ya Simba, Simba akiwa ni wenyeji, mbao ni wageni. Kipindi cha pili kikienda kuanza muda si punde na ndo hicho kimeanza. Simba wanamtaja goli moja mpaka sasa. Mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki under 20 niliyobakia nyumbani wenzangu wakiwa kule Elite Asmara kucheza na Elite ya mchezo wa kirafiki. Ale Musa Kombo nawekwa chini. Kuna mwamuzi anaashiria kwamba hapa tulikimbo mchezo wa foul. Mwamuzi anasema amechiti na kaonyesha na mfano. Amechumpa. Amos Charles kaijaza majalo kubwa ndani kule. Kamata Deogratias Munishi. Hedi Ibrahim. Zamiru Yasin. Haruna Nionzima. Tanguliza tena ile kwa Zamiru Yasin Saidi. Tupikiza chini chini ile. Penalti anafunika mwamuzi Eric Onoka. Onoka Zamiru Yasin Saidi aliingiza chinchini ile Peter Mangosi tika kuanguka anguka kwake uzi akasema hiyo ni penalty. Johnny anaukwamisha kwenye nyavu. John Rafael Boko anauweka kwenye nyavu mpira ule kudhihirisha sasa moto huu wa Simba ni ule moto uliounguza moto. Moto uliounguza moto. Viporo havibaki salama. Viporo haviwezi kubaki salama kwa moto huu wa Simba. Lazima viive na vinaliwa. Vizuri tu. John Boko anaweka kamba ya pili upande wa Simba. Batizo kwa mkono wa Peter Mangosi. Mangosi kupelekea penalty ile. Maboko akamwonyesha mdogo wake kwamba bado mabadiliko upande wa timu ambao mchezaji mwingine. Na kasi ya mchezo imeongezeka. Anaingia na ndani ya 18 ile. Jaribu shot la chini chini ile jepesi. Deogratias Munishi. Dosha Mangosi. Bado bundi yuko mitaile ile ya kwenye msiba. Nafasi ile. Fanya kazi kubwa David Mwasa. Na sasa ile ni kazi kubwa ya kuhakikisha haumfungui nyingi. Ofi baada ya atakaofungwa anataka tu na wao kufunga. Boko.
anaingia nao ndani Medi Kagere. Mwasa. Kwa shughuli nyingine. Amos. Jeza juju ile. Napasa atafanya nini Njole? Kakunja. Njole! Ka uzuri. Ndosha Kulibali. Boko. Kulibali kakutana na mguu badala ya mpira. Wawa. Zamiru Yasin. Zana Omar Kulibali karejea. Boko. Mpira kwa Haruna kauchopu tena. Kwa Kulibali. Ameuka kwa maridadi sana. Zana Kulibali. Anataka shangilio kwa alichokifanya. Ilichopiwa juu ile. Kama anataka kupiga hivi, mtu akapita na 50. Lakini yeye mwenyewe katika kumalizia ndo shughuli ikawa ndio sibu. Kaugusa kiduchu. John Boko akana kufanya mabadiliko na magoli yake mawili yametosha, pengine kocha ameona kwa dakika zilizobaki. Anaingia Saidi Hamisi Juma Ndemla kwenye nafasi yake. Ali Musa Kombo anadhibitiwa na Mzamiru Yasin Saidi. Medi Kagere kutana na Munda ile mwangosi. Kapiga ndivyo sivyo. Nafasi ile kwa Kagere anawekwa chini. Mwamuzi kafunika. Penalti nyingine tena kwa Simba. Mabeki wakati wote ambao leo wamesababisha penalti. Peter Mwangosi na David Mwasa. Alipiga kichwa ambacho akieleweki hivi. Hapana, ile wakati huu ni Hamimu Abdul Karim. Hamimu alienda kwenye tackling ikawa imechelewa. Ali Mayai anasema late tackle. Hamimu Abdul Karim amepewa kadi ya njano pia kwenye tukio lile. Kagere! Medi Kagere Terminator. Jezi nambari 14. Magoli 14. Pande wa Simba burudani. Wanaona raha wenyewe. Magoli matatu kwa Simba. Magoli matatu kwa Simba. Kiporo kimekwisha. Na maji ya kunawa na kunywa pia yamekwisha. Pengine wanamaanisha kwamba zimetosha, pengine. Lakini dhahiri Kagere alikuwa anasubiria subiria tu afanywe chochote. Akatisha kama anapiga metacha kutaka kuondoka tu. Kupishana na msimu wa korosho. Ajiko sana kusana anataka kwenda kununua na ambiwa hapana anakusaidia. Saidi Junior kaugusa. Mwasa! Beki mara nyingi amezoea kupiga zile goli kiki, kwa hiyo asipofungwa na Same. Abus Chaz. Salia sekunde kufika 90 za kuhesabu. Pasi ile. Geuka maridadi ile. Tenda nje. Walifanya maskara ile. Kwa amemtegua mtu nyonga huku. Maskara hivi. Pia ulirejesha ule ukamkuta Saidi Junior mfungaji wa goli pekee kutumia mbao dhidi ya Simba kule sisi Kirumba. Lazimisha kukunjuka na kukimbilia mpira ule Munishi. Kana katika kujinyoosha kule amepata maumivu. Huku sasa watu ni kupiga picha tu za kutupia baadaye. Zamiru anamweleza kitu Hamimu Abdul Karim. Kwa mwanangu unaupiga sana, lakini ndio hivyo sasa. Tumewazidi. Zamiru adhibitiwa. Mchezo wa faulu na mwenzie. Kwa sababu muda tu walikuwa wanaonekana kuzungumza kama marafiki.
za Konata. Mpira huo lazima uelekezwe kwa mbao kutokana na kucheza mchezo michuano ya under 20. Naam. Dakika 90 zimemalizika uwanja wa Jamhuri jini Morogoro, mji kasoro bahari. Alama tatu, magoli matatu ikienda kwa Simba. Wamepambana kadri walivyoweza, pambana kwa kweli wakicheza tough game vijana wa Mbao. Lakini kwa Simba kama nilivyosema, ni moto uliounguza moto. Kwa shughuli wamekutana nayo hapa. Aamini kijana Eric Mulilo anasema namna gani? Bora kama maji yameloa. Haya loo hii. Ndio haya hayo maji. Marekana baadhi ya benchi la walewani jambo. Lakini ndio hivyo, kabumbu limemalizika. Magoli matatu, mawili yakifungwa na Boko. Mmoja likifungwa na Kagere. David Mwasa kapteni ambaye ametoka na timu tangu inatolewa wazo la kuanzishwa timu mpaka leo yupo. Tangu Mbao ya wauza Mbao kweli. Mpaka sasa Mbao timu ya ligi kuu na wadhamini kadha. Gratis Munishi akiwapongeza kwamba mmepambana kwa kadri ya uwezo wenu. Na kama ilivyo kawaida yao, ni dua inaongozwa na kijana Amos Charles Kadikilo, ambao mara nyingi kabla ya mchezo na baada ya mchezo wanaona kama mechi imeenda mapumziko hivyo, lakini shughuli ndio imemalizika. Mimi ni ndugu yako Mtanzania na mwenzako mwana Afrika Mashariki, Yanda Tote Pasco Kabombe, mtanange kuimalizika. Simba Sports Club magoli matatu, Bao FC 0. Heri kwa sasa, endelea kutazama Azam Sports TV. Naam, asante sana mtazamaji wa Azam Sports 2. Mtanange umekwisha namna hiyo kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuandikisha ushindi na kuzoa alama zote tatu katika uwanja huu wa Jamhuri hapa mjini Morogoro. Na mimi nisiwe mzungumzaji, wenyewe wachezaji wako hapa, manahodha wa timu zote mbili, na tuanze na wageni ambapo tunazungumza na Daudi Mwasa. Pengine utuambie kulikoni, mlianza vizuri mchezo katika dakika za mwanzo, lakini baadaye mkaonekana kuruhusu na kufanya makosa madogo madogo, wakati huo mkionekana kutumia nguvu zaidi katika mchezo. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza mchezo salama. Cha pili, tumecheza mpira, tumepata nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Wenzetu wamepata nafasi, wamezitumia. Na mlionekana kuingia kwa kutumia nguvu sana, huku mkijiamini mno. Pengine kwa ushindi wa mara ya kwanza mbele ya Simba ndio uliofanya mjiamini kiasi hicho. Sio kwamba tulikuwa tumejiamini sana. Umeona, hii mechi ilikuwa ngumu, Simba timu kubwa, lazima wawe na pressure na sisi tulikuwa tuna pressure. Umeona? Kwa hiyo walikuwa na force na sisi tuna force. Mwisho wa siku sisi tumefanya makosa, wametumia, wamepata ushindi. Napenda kuwapongeza kwa hiyo. Naam. Tukushukuru sana. Na huyo ni nahodha wa timu ya Mbao FC, Daudi Mwasa, lakini pia tuzungumze na nahodha wa klabu ya Simba, John Boko, ambaye leo hii ameweza kung'ala vilivyo akiweza kuifanikishia ushindi timu yake. John Boko, ushindi huu una maana gani kwenu mkiwa mnaendelea kucheza vizuri na kupata matokeo katika mechi ambazo zinaitwa vipolo? Kwanza nimshukuru Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama na kuweza kupata ushindi wa point 3. Pili nawashukuru wachezaji wenzangu kwa kuweza kujituma kupambana. Mechi ilikuwa rahisi, ambao ni timu nzuri, walijipanga vizuri, walikuwa na mbinu kuanzia kipindi cha kwanza hata kipindi cha pili, wamejaribu kutengeneza baadhi ya nafasi, lakini naamini tuliwashinda katika mbinu. Kocha alitupa mbinu nzuri na tulikuwa tuna mipango mizuri ya hii mechi, ndio maana tumeweza kushinda huu mchezo. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia mchezo unaofuata, tuweze kucheza, tuweze kupata pointi tatu ili tuweze kujiwekea nafasi nzuri katika ligi. Wengi walitoa nafasi kwa Mbao kutokana na aina ya uwanja. Pengine nyinyi mlivyoona uwanja mara hii umefanywa marekebisho, ili wapa hamasa gani pengine? Tukiangalia sisi tunacheza michezo ya ndani na nje. Ya ndani tuliweza kushinda na nje basi tuliweza kushinda. Kwa hiyo hatuchagui sehemu ya kucheza, uwanja wote tunacheza, ndio ligi yetu ya Tanzania. Uwanja sio mbaya sana, lakini kikubwa wachezaji waweza kupambana na tumeweza kupata pointi tatu, tunamshukuru Mungu kwa hiyo. Mnakwenda kucheza na JKT Tanzania, wakati huo mkiwasubiri TP Mazembe. Mnakwenda kujiandaa kivipi na pengine mnawaambia nini mashabiki kuelekea michezo hiyo muhimu kwenu?
Kwanza na shukuru mashabiki wetu tukwepo da tukwepo mikoani wanatusapoti kwa wingi. Tunaomba endelee na hivyo hivyo kuweza kutusapoti ili kuweza kutupa nguvu. Pili tunaangalia kwa mchezo unaofuata na JKT ni timu nzuri. Naamini watajipanga na sisi tutajipanga, lakini naamini atakuwa na mbinu nzuri na kujituma zaidi ataweza kuchukua point 3. Kikubwa tunamwomba Mungu atujalie uzima na umoja katika timu sisi na mashabiki wetu ili tuweze kufanya vizuri kwa mchezo unaokuja. Shukrani sana. Asante sana.